Mimi vile mnajua ni Gaucho Ghetto President au President Kenya mzima. Kitu ya kwanza nataka kushukuru ndugu yangu, brother yangu, mkubwa Babu Owino kwa kujitolea ambaye amejitolea. Tena nataka kucongratulate na kushukuru huyu lawyer wetu Ndegwa ndiye ametusimamia hata mimi na Babu kwa ile kesi ambayo inatunini saa hii. But mimi nataka niwaambie vijana. Kijana simama na kijana mwenzako. Tumedividiwa ya kutosha. Ya kwamba kijana mwenzako akitaka kitu unamuona kama dui yako ama unamuona kama mtiaji yako, unaamini ule mtu hawezi kuja hapa sell ndio unaamini. Mimi nasema ya kwamba huyu ndugu yangu Babu, mimi nakushukuru kama bunge president kwa sababu mimi naweza kosa uwezo, lakini wewe ile Mwenyezi Mungu amekusukuma kidogo umeamua kutoa. Hapa ni nusu kifo. Yeah. Ni kweli si kweli comrade? Kweli. Hapa ni uko ndani tu, ni mchanga ijafanywa nini? Ijamwagwa. Si ni kweli? Yeah. Ukiona mtu amekuja hapa, amewaja shughuli yako, akutoi kwa kaburi hii. Hii na mdomo ya simba ni the same. Hata yeah. Imesema ile mamba ya baba alikuwa anasema mdomo ya mamba, hii imesema mdomo ya mamba. Mamba. Si ni kweli? Kweli. So mimi naomba nyinyi vijana, kwa sababu Babu hajatoa eti kabila moja, ametoa kila kabila. Na hata last week alikuwa huko na alikuwa huko prison Langata. Amekuwa nini? Amekuwa Kisumu. Huyu mtu mmoja simuombe Mungu. Muombe zaidi. Na yeye pia mimi siwezi muamulilia, lakini yeye pia ile kitu atahitaji, ukuwa unatoka wapi? Umsaidie kuomba hiyo maombi afike mali tuna nini? Si ni kweli? Si ni kweli? So mimi sina shida na mimi sina nini, lakini Babu nakushukuru. Najua hao vijana wote wanakushukuru kwa sababu wale wacha familia zao, mabibi zao. Leo mabibi zao watasherehekea chakula ya usiku nao na ile chakula nyingine usiku. Sina hiyo. Na mtu amefanya hiyo. Baba amewewa. Asante na Mungu awabariki.